Mimi siwezi waangusha kwa sababu. Na leo umevaa hii kofia, kwani ulinyoa dread? Nimezi ignisis. Yani hiyo ni dictionary ya Kikamba. Okay. Nimezi ignisis. Somewhere. Nikaziagia handu. Falando. Anyway, how are you doing? Very fine. Uko poa? Nashukuru Mungu. Hapa ndani ya ETA Awards, unajua you're one of the nominees. Unexpect nini leo? Kuanguka ama kushinda? Kuanguka nayo. Unataka kuanguka nayo? Kama ni kuanguka sawa, nikipita sawa, kwa sababu asiyekubali kushindwa naye si mshindani. Lakini pia na kwa sababu tulipiga kura sana, tulivote mashabiki, tuliwaambia sana wa vote. Yeah. Ndani na nje ya nchi. Mm. Nina imani kana kwamba Mungu akiniwezesha nitainyakuwa. Amen. Ukipata hiyo award, who are you going to dedicate it to? Your wife, your kids, your fans, your mom, your dad. Kila mtu akona mtu anataka kupeana. I will dedicate this award to my lovely sister who is sick, admitted at Kenyatta Hospital. Maana nimepitia changamoto nyingi sana kando na kuomba kura, pia akiwa mgonjwa tunamuuguza hivyo tu. Yeah. Masikia talking of kuomba kura. Hebu tuambie what's happening. Unataka kuwa nani? MP, president, juu sasa watu wanaona ni kama hapo hiyo cheo unachukua ni ndogo. Ona ni ndogo. So tunataka tukupandishe juu. Naweza nikasema in future naweza tamani sana kuwa kiongozi tu. Okay. Ukipata hela kuongoza ni vizuri. Kwa sababu watu hawataki mtu ambaye hana hela ambaye ataja aanze kunyakua hela zao. Okay. Kwa sababu tayari Mungu amenibariki. Ni vizuri pia na mimi nifanye hima. Tumeona kwenye usanii mambo iko best. Mambo inaendelea poa and tumeona wasanii wengi wakitoa EP, wakitoa album. What should we expect from you? Leo nimeachilia ngoma mpya sana, ngoma nzuri, a very kali nice sana. Audio kali sana. We expect vitu tu vitakuja tu kukuja. Nataka ku advance kutoka kuimba Kikamba nikuje Kiswahili. Okay. At least nishike aba. Nishike wanaitwaje? Majenzi. Oh my lord. But na watu kama wote. Isha nini? Iko sawa? Ama mset?